na yote imekuja kwa ile ploti pale ya KRC ambao sisi tuna kesi na wao, na Mr. Philip Mainga anajua kila kitu ya habari. Sisi tunaye yeye na wao, sisi tunao ile inaitwa agreement ya 6 years, na yeye akatoa tena agreement kwa watu wengine kama 45 years. Baada hii hapa ndio katoka habari ya hii kuwa mzee ati yeye ni sponsor wa Al-Shabaab. Mzee yuko juu kitanda. Hii si jambo la sawa kabisa. Antitera, naomba washughulikie hii maneno, na watu wa anti-corruption pia waingilie hii maneno, wafatilizie vile wao waliotupa hii media kuchafua jina, kwa sababu tumekuja hapa na tumekuta, tumeambua huyu mzee hata hawamjui ni nani. Hakuna jina lake wala hawajui kuhusiana na hiyo maneno ambayo tumeiona kwenye media. Na wamehakikishia kuwa huyu mtu is not wanted. Huyu ni mtu mfanyi biashara clean. Sasa tunataka visa hizi, visa kama hivi viangaliwe kwa undani, hususan vyombo vya vya dola security. This is a very worrying trend, kwa sababu watu wataumizana. Mtu anaweza mpiga, wengine wanaweza muua, wengine wanaweza sema ni ATPU, ni kama swali ya kuuana na kumalizana. Hivyo serikali lazima ibadilishe sheria, wakuje na stiffer penalty kwa misuse ya mitandao, kwa sababu majambo kama haya kwanza linaweza leta maafa kwa yule mtuhumiwa ambaye ameandikwa vibaya, kwa sababu mambo haya ya kusema ya ugaidi si jambo dogo. Mimi leo nikiwashtumiwa na mtu barabarani kwa mimi ni gaidi, naweza nikauawa na labda ni fitina ama ni unafi.